sawa, ndio nimechoka. Aha. Alafu nimekungoja ndo close. Aha. Alafu? Aha, nimechoka. Si hata nini tu? Zii, nimechoka. Sawa, basi tulale basi. Sawa, good night. Good night. Ah, hey. Hi. Hi. Hey, like job uko. Nini nimechoka ma. Okay. Ni nafika sangapi ni nani? Ai. Ni sasa unataka kunikuza mimi nataka tu kulala. Zini ngombe nimechoka bana. Umechoka? Hizo siku zingine uchoka ngi sio? Inaka squeeze ukichoka job na kuchanga nao madem wa job mnaenda mnafanya kazi. Mimi sina hiyo. Kuja hapa kwa nyumba unashindwa kusema wewe. Sasa ni kwa kazi au kwa kazi? Hii ni job mtu wangu we. Na sasa unalala nikuongelesha si ndio? Sasa leo nimepata evidence by the way. Niko sasa nilikuwa na suspect juu nilikuchanga huko kwa job, niko na vinyo mnangalia nanga nao madem. Leo nimejua. Mimi nimechoka pia na relationship.